mbele niitwe pastor nilikuwa naitwa Akim. Na wakati Mungu aliniita akaniita alinikuta niko naitwa Akim na akaniita kwa jina la Akim. So ukinikuta njiani nisalimie ndugu Akim. Frere Akim, Pastor Akim, tutafurahi sana, Mungu akubariki. Kwa majina ni yale. Na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu umefika mahali hapa. Mungu akubariki. Starehe hapo, ukae chini ili tuweze kulichangia neno la Mungu. Mungu ana mpango juu ya maisha yetu siku ya leo. Na neno la siku ya leo haiko neno geni kwa sababu tulilianza hapo juma iliyopita na tukaweza kuzungumzia katika kitabu cha Yohana. Na kichwa ya somo ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni maswali ambayo tuliuliza. Na maswali hayo, swali lile ambalo tuliuliza ndio tutaweza kujibia majibu yake siku ya leo. Basi bila kukawia, kwa sababu tuna dakika kidogo sana, acha tupekue Biblia nani ya kitabu cha Yohana bila kukawia. Kitabu cha Yohana 1:19. Kitabu cha Yohana 1:19. The book of John, John is chapter 1 verse 19. John chapter 1 verse 19. Biblia ikaniambia hivi ndani ya kitabu hiki, Masadukayo na Mafarisayo wakamwendea Yohana wakamuuliza wakasema, wewe ni nani? Mahubiri yetu, somo letu la siku ya leo limetokea hapo. Na siku hiyo niliweza kueleza mengi sana kwa ajili ya wewe ni nani. Nikasema swali hili linaulizwa ili uweze kujitambua. Nikaeleza kwamba swali hili linauliza ili uweze kufahamika. Linaulizwa ili waweze kujua identity yako. Linaulizwa ili wewe mwenyewe kwanza ujitambue. Na sasa siku ya leo nitaenda kupana majibu ambayo Biblia inakupatia, ambayo Biblia inakujibu wewe ni nani. Nitaenda kugusia majibu ya hili swali, wewe ni nani. Jibu swali hili ni maisha mazima ya Mkristo. Swali hili ni uzima, ni uzima mzima ama mwenendo mzima ya Mkristo. Hata bila Mkristo, hata mpagani, hata mtu wa dunia, hata mfalme wa dunia, hata mzee ni sheti azijue. Wakimuuliza, mzee wewe ni nani? Akakwambia, anakueleza. Mfalme anapotawala, president, wakimuuliza wewe ni nani? Ukiuliza Trump kwa leo atakwambia, I'm the president of the United States. Hey, anajua vipi? Sasa leo tunataka tuzungumzie majibu ya swali hili. Wanapouliza wewe ni nani, Mungu anataka kumaanisha nini katika maisha yetu? Swali linapokuulizwa wewe ni nani, Mungu anataka akujue namna gani? Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1 mstari wake wa 26. Mwanzo 1 igitabo kintangiriro igice kimwe Murongo. Yes. No, murongo ni mstari. Lakini nasema Isura. Okay. Kama mimi nasema igice kimwe ni kusema chapter 1. Yes. So verse 26 ni kusema murongo wa 25. Sasa hapo, it is, we gonna read the book of Genesis chapter 1
verse 26. Tusikie wewe ni nani. Unataka utambue Mungu anataka kufundisha leo wewe ni nani unayekaa kwenye kiti hapo. Wewe ni nani ambao unakuja kuokuja kanisani? Wewe ni nani ambao ulitoa ukatoka fasi fulani bakakuweka kwa nafasi fulani? Wewe ni nani? Wewe ni aina gani ya mtu? Ninataka leo tujifunze siri hii ambayo iko ndani mwetu lakini hatujui kuitumia kwa sababu hatukujua sisi ni wanani. Lakini ungelijua utakapojua, najua ya kwamba utakuwa na uwezo ya kutumia hilo swali ya kuuliza wewe ni nani. Hebu tusome. Kwa mfano wetu, mwenye kutawala atakayetawala vitu vyote vilivyomo ndani ya dunia, vinavyotambaa, vilivyo juu na vilivyo chini. Chini ya bahari na juu ya bahari, juu ya anga na juu ya ardhi. Mwanadamu akapewa mamlaka ya kutawala. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Nauliza, wewe ni nani? Mungu mdogo duniani. Mungu mdogo duniani. Mama asante sana. Mungu akubariki. Mungu mdogo duniani. Amena. Wewe ni Mungu mdogo duniani. Wewe ni mtawala. Wewe umepewa mamlaka. Wewe unayo na mamlaka. Unayo, umepewa uwezo. Lakini uwezo huu umepotoshwa, wakakupiga upofu kwenye macho ili wewe usione uwezo wako ambao umepewa. Shetani akaleta upofu, ndio kwa maana akatambia, mimi ni maskini, mimi sina uwezo, mimi sijui kitu, mimi sijui nifanyeje. Ni kwa ajili ya upofu. Sasa mjanja mmoja akajua ya kwamba mwanadamu kabisa, mimi niko huko mbinguni, kazi yangu ni kuimba. Kazi yangu ni kuimba. Sasa mtu mwenye kwa kudunia wanampatia kufanya nini? Kutawala. Amiliki. Akajinua mbinguni. Akatoka mbinguni. Na alipotoka mbinguni, wakamwita kwa jina la Lucifer. Akashuka akawa shetani. Aliposhuka kuwa shetani, akaleta silaha kubwa ndani ya maisha ya mwanadamu ambaye wanamuita woga. Shetani akaleta silaha kubwa ndani ya maisha ya mwanadamu ambaye wanamuita woga. Woga kaingia, mashaka kaingia, matatizo kaingia, michoko kaingia, madharau kaingia. Sasa unapotembea, Bwana ameshakwambia utamiliki mamlaka yote ya kumiliki. Yeye akachukua, akakuachia sasa bure. Haleluya. Shetani akachukua, na ndio sasa ukaangalia kitabu walikuwa nakuita tutapafikia. Shetani akakuja sasa akamiliki vile ambavyo Bwana alisema wewe utafanya nini? Utatawala. Kutawala ni kumaanika nini? Kutawala manake ni kuwa juu ya kitu fulani. Kutawala ni kusimamia. Kutawala ni kuwa na mamlaka juu ya kitu fulani ama vitu fulani ama watu. Unatawala. Kama mimi natawala mwanaume ndani ya nyumba, ni mtawala. Niseme hivyo. Mwanaume mama kwa watoto wake, ni mtawala wa watoto wake. Bwana Mungu ameweka utawala katika mkono wetu. Bwana Mungu akatupa utawala. Wanapotuuliza sisi ni wanani? Mimi ni mtawala. Mimi ni mfalme kwa sababu nimezalika katika lango la kifalme. Mimi ni mrithi kwa sababu nimezalika katika lango la ya Kristo. Mimi ni mwana wa Mungu kwa sababu nimezalika katika familia ya Mungu. Wewe ni nani? Mimi ni mfalme. Lakini ikiwa haujui haya mambo, vitu vinakukwama. Vitu vimekuniga huko. Vitu vimekukwamisha huko. Wewe ni nani? Wewe ni mfano wa Mungu. Katika mafundisho haya tuna majibu tano ambayo tutaweza kuyasimulia.
tuna majibu tano tutaweza kuyajibu katika hili swala, wewe ni nani? Na jibu la kwanza, wewe ni mfano wa Mungu. Jibu la kwanza, wewe ni mfano wa Mungu. Na hilo tumeipata ndani ya kitabu. Ndani ya kitabu gani? Kitabu cha Mwanzo moja mstari wake wa 26 ama 26. Mwanzo ametuambia tumufanye mtu kwa mfano wetu. Mwenye atatawala vitu. Vitu. Sasa jiulize, Bwana amekupatia kutawala. Bwana amekuleta wewe uwe mtawala. Lakini jiulize, kwa nini watoto wa Mungu ambao wamezaliwa na uwezo ya utawala bado mtu anabeba Biblia lakini umaskini, ukosefu wa pesa, ukosefu wa mavazi, ukosefu wa chakula, ukosefu wa kila kitu, yeye ni wakulia tu Mungu. Na ana uwezo wa kutawala. Kitu gani kimetokea hapa? Hajitambui. Yeye hajijui. Bwana anajijua. Kuna watu waliojitambua wao ni wanani. Kuna watu waliojijua wao ni wanani, na walipojitambua wakaona maajabu yanafanyika katika maisha yako. Haijalishi wewe ni mweusi, wewe ni mzungu, wewe una rangi ya kabila gani, au ulitoka wapi, lakini kwanza wewe ni mfano wa Mungu. Amen. Haijalishi ikiwa bado haujaokoka ama umeokoka, kwanza tu kuumbwa kwetu sisi sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Amen. Sasa utofauti ni kwamba tulipoumbwa kwa mfano wa Mungu, kukaitwa wale ambao wanaitwa mtu wa Mungu, na kukatokea mwingine wanaitwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu, mtu wa Mungu. Kitu kizuri katika swala, mimi ni mfano wa Mungu. Sasa nikiwa mfano wa Mungu, jibu lina swali lingine linakuja. Mfano wa Mungu, Mungu ana uwezo wa kusema, mlima hama, mlima na hama. Ewe njaa toka, njaa inatoka. Wewe ugonjwa, ugonjwa toka, toka. Lakini kwa nini sisi leo, kwa nini sisi nyakati hizi tunashindwa? Kwa nini nyakati hizi tumedidimia? Kwa sababu tumepoteza utu wetu, kwa sababu tumepoteza mamlaka ile ambayo Bwana ametupatia, kwa sababu tumepoteza hilo kipaji kilichowekwa ndani mwetu cha kujitambua. Mwanadamu walipomtoa, mwanadamu alipofanya dhambi, alitoa wakambeba sehemu fulani na kule akaanza kulima. Na lakini alianza kulima shamba, utu wake wa zamani ulikuwa unamfanana Mungu. Na hapo kila siku alikuwa anazungumza na Mungu. Kumbe siri ya kuwa mfano wa Mungu ni kujiweka karibu naye ili uweze kuzungumza naye. Ukijiweka karibu naye utamfanana yeye, na kila kitu unachokisema kinaumba, kila kitu unachokisema kinafanyika. Kama unasema wewe hama, unahama. Kwa sababu unawasiliana na baba yake. Kama mtoto akiwa ndani ya nyumba na mtoto huyu hapataki muda mrefu ya kuongea na wazazi, huwa anafikiria kwamba wazazi wanamchukia, na japo hawamchukii. Kama mtoto wako hapate muda mrefu ya kukusogelea sana, anajikuta kwamba si hapendwi na japo anapendwa. Na sisi ndivyo hivyo tulivyo. Kwa sababu tunamsogelea Mungu kwa wakati yeye tunataka. Nikitaka ende kanisani wala nisiende, hakuna tatizo. Lakini
Cha muhimu sana wewe ni picha ya Mungu. Wewe ni mfano wa Mungu. Neno la pili linatokea katika hiyo kitabu kitabu. Jibu la pili, wewe ni mtawala. Nazungumzia tena hivi. Jibu la pili kwa lile swali wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni mtawala. Wewe ni mtawala. Kwa nini wewe ni mtawala? Biblia ikasema nimekupa utawala, umiliki, uweze kuongezeka. Lakini kachampe alipoingia akatunyang'anya kutawala. Akachukua kutawala. Sasa hivyo kutawala tunakuwa tu watu dunia. Watu wenyewe hawana chochote. Bwana amekupatia mtawala. Mtawala ni mtu wa aina gani? Ni mtu mwenyewe anatoa order. Maana ya kutawala ni kutoa order. Nikasema ya kwamba ndugu yangu, wewe uko na shida, ulifanya makosa, mtawala ni mwanzi. Mtawala ni mwenye kuamua nafasi kuko shida, anasema hapa shida nimeitatua, ninaenda kuleta fasi ya mapa, hakuna amani, naleta amani. Hiyo ni kazi ya mtawala. Amen. Mtawala, Bwana akakufanya mtawala wewe. Wewe ni mtawala. Una uwezo ya kutawala. Una uwezo ya kumiliki. Kwa nini kumiliki? Umemiliki juu ya falme na jeshi la shetani. Umetawala juu ya mapepo. Unatawala, una uwezo juu ya magonjwa. Una uwezo ya kusema kitu, magonjwa hama na magonjwa na hama. Kwa sababu wewe ni mtawala. Wewe si mtu kawaida. Wewe si mtu dunia. Bwana amekupa uwezo. Amen. Unayo uwezo. Lakini uwezo huu, kwa nini hatuione uwezo? Uwezo hii hatuione kwa sababu tunajiita wa Kristo, lakini bado tumekuwa mbali naye. Haleluya. Kumbuka hivi, Bwana alikuumba kwa mfano wake. Sasa akakufanya wewe mtawala na akakupatia kila kitu. Sasa kila kitu kimenyang'anywa tena. Sasa ikiwa wewe ni mtawala utafanya nini? Kazi yako ni kurudisha vile ambavyo ulivyonyang'anywa viweze vikurudilie tena. Kazi yako ni kunyang'anya vile ambavyo vilipotea viweze kurudilia. Kitabu cha Yohana kinasema miaka yenu iliyoliwa na tunutu na madumadu na vile vidudu vya shamba vilivyokuliwa, shamba yenu zisikomae, nitawarudishia tena, nitautangaza mwaka wa Bwana ambao umekubalika. Wewe ni mtawala. Kujia, sema nimetawala juu ya mapepo, Bwana kanipa uwezo, mapepo hazitanishika, ninakwambia ondoka, mimi nimetawala. Haleluya. Wewe ni mtawala. Na katika utawala wako hakuna kitu kinachoshindikana. Sasa jiulize wewe pamoja na utawala wako, unajiuliza mtu mmoja hakujua utawala wake na baada akaenda lisho pamoja na nguruwe. Kwa sababu hakujua mwana mpotevu. Habari ya mwana mpotevu. Baba yake mfalme amempatia kila kitu, na akaenda sasa kwa ajili ya upungufu, akabeba mali yote, mali akakula, akalewa, akapatia makahaba, watu wakakula, anafika kubaa, anawauliza jamani, mnahitaji nini? Tafuna mizingi, wala kule kwetu tunakuaka na vitaloa ama tunakuaka na Agnes. Anaambia ukamate makartota 10 za Agnes mkunywe. Kesho analamuka, pesa alikuwa na dola 1000 zote mko sifuri. Anaenda kubadilisha kadi ya banki, wanatumia tembe mzuri, aseme kadi inakwambia baba mimi simu kubwa hamna kitu. Mwana mpotevu akajikuta hata senti moja kichere hakiko kumfuko. Akasema naishia wapi? Nende kula na nguruwe. Na ile nguruwe kuipata ilibidi, kwa mimi nawaza alikata kwanza yashu mbele afike kwenye nguruwe zinakuwaka. Mbele akutane mtu mwenye kuna zile nguruwe, kwanza amkubalie tu kwenda kuchunga zile nguruwe, ilibidi kwanza afanye application na demand, aandike ma verify demand yake, na demand yake akikuta kwamba
kuandika mzuri, rudia tena. Lakini ni mtoto wa mfalme. Lakini ni mtoto wa mtawala. Na yeye ni mtawala. Lakini bado hajajitambua kama yeye ni mtawala. Ikiwa bado haujitambua wewe ni mtawala, hata kazini unaonelewa, hata nyumbani unaonelewa, hata mtoto wako anakuonea, hata majirani wanakudharau, hata watu wote wanakuonea, wanakuona wewe ni kitu duni, wewe ni mtu duni. Kwa sababu hujijui. Kuna mambo mengine inabidi kusema hapana. Mimi si wa kimo hiyo bwana. Kuna mambo mengine inabidi kuambia mtu anapokuuliza, wewe unajitambua gani? Naambia, jamani, mimi ni mtu, si mtu kawaida mimi, mimi ni mtawala bwana. Amen. Mimi ni mtawala. Kwa sababu kutokujua utawala wetu ndiko uzinzi wetu imetali. Ukiwa mtoto mpumbavu na umezaliwa na mfalme, mfanyakazi anabeba urithi wako wa kuwa kuhani. Mfanyakazi. Kumbukeni habari ya Roboamu na Yeroboamu. Katika Biblia. Yeroboamu na Roboamu. Mtu wa kazi na mzaliwa wa kwanza wa family. Murizi anageuka kuwa mtumwa kwa kutokujua wewe ni nani. Huyu mwana mpotevu hakujua, hakuelewa, hakujitambua, akakwenda ameenda kwenye nguruwe. Ndio kwa maana, kwa sababu ya kutokujitambua, tumesongwa na kazi. Unafika kazini, manager anakuinukia, anakuwa kikwazo, supervisor anainuka, watu wote wameinuka kazini, unaanza kutoka. Ninaenda wapi, wananifukuza kazi? Wewe ni mfalme. Una neno la kusema kwa ajili ya hao wa manager. Kuna mtu aliye juu ya wa manager ambaye ana control wa manager. Nenda kumwambia, ambie vinyo vya manager, nyamaza kimya, mimi nitawale. Amen. Nyamaza kimya. Kile najiuliza. Samahani. Rozi. Ala, najiuliza siku moja, acha nikupatie historia moja. Siku moja nilipoingia Uganda ndani ya kambi. Nilikuwa mhubiri kama vile kawaida. Na sasa ni fasi moja walikuwa nafanya seminar ya wafanyakazi wa jamii. Yaani wale wakuzunguka ndani ya majamii ambao tunawaita communauté, relais communauté. Ama hawa watu wanashughulika na mazingira ya jamii. Yaani wanapita ndani ya nyumba, wanaona kama kuko uchafu ama kuko nyumba yako mko watu ngapi, wanahesabu. Na sasa siku moja nilikuwa nimechoka kabisa, marafiki zangu wakaniita kwa hiyo nafasi, asema wende pale kwenye niko nafanyia mkutano, utuchunge pale nje, sasa tutapanda ndani ya gari ya hii muungano na wewe wengine ndani. Na sasa nami nikakubali, nikaingia hapo. Na nilipoingia hapo nikakaa, marafiki zangu walikuwa, nikawakuta wako kwenye lunch, walikuwa nakula walikuwa nakula dinner, wanataka wamemaliza seminar wanaenda. Alafu rafiki mmoja akaniletea maji, mwingine akaleta nyingine maji. Sasa kulikuwa binti mmoja ndiye alikuwa anafanyisha hii conference, alikuwa anafanyisha hii training, sio conference, ilikuwa training. Na alipomaliza kufanya training, aliponiona niko na maji, anakuja kwangu. Wewe uko kwenye, ulikuwa ndani ya nambari hii ya hao watu wenye wako kwa conference? Nasema pango. Akanyamaza. Sasa sawa, watu walianza kuingia ndani ya gari, na mimi nikasema wenzangu wakaanza kuita, kuja tuingie bwana, kuja. Mimi nikaingia ndani ya gari, na mimi nikaanza tia mguu. Ule dada kaniona. Kasema, "We, kwani umekunywa maji ya bure ambayo hakutokea hapo? Hakukua hii namba. Unaingia ndani ya gari tena. Unaingia juu ya nini? Kwa mamlaka gani unaingia?" Akakuja kaniburura mkono. Nilisikia hasira. Nilisikia uchungu. Nilisikia kinyongo, lakini sikumjibu. Sikumjibu pale pale. Nikatulia tena. Akaniambia, "Toka pale." Nikamwambia,
hiyo siku. Kuna mambo mengine yatokee katika maisha yako, lakini sema hapana, hii si ya kubali. Hiyo siku nikamwambia dada, kwa kusema uitwe kama uko coordinator kwa ofisi yako, kuna yule aliyekufanya kuwa coordinator. Kama wewe uko trainer kwa wa trainers, kuna yule aliyekufanya. Tokea leo unasema kama team, hautaishi tena kwa hiyo ofisi. Nikatoka nikaenda. Nilimwambia ana kwa ana, nikatoka nikaenda. Baada ya wiki moja, hiyo ofisi ikanifanya msimamizi wa wale wenyewe walikuwa wanakuwa train. Mimi sikuwa train, lakini wakanifanya msimamizi wa wale wenyewe walikuwa na train, ila sikuwa nalipwa. Na nilipofika kwa ofisi, huyo dada hakukua, alimfukuza akanipa kibarua. Una mamlaka ya kusema kitu kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu. Una uwezo ya kuumba kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu. Ndio kwa maana umepewa mamlaka juu ya wana wako. Mama wako kamwambia, "Bandugu jikamata mzuri, hasikie maneno yako yanaumba maisha kwa ajili yake." Lakini kama haujui secret ya kuumba haya maneno, ikiwa kinywa chako kinatoka damu, wewe kambesiwe, kamumbafu, kaingua, mwanaharamu, kufa leo, tate yako. Maneno yale hayatasababisha ulimi yako ipate nguvu. Ulimi yetu tunapata nguvu wakati tunanena, tunakiri damu ya Yesu, ushindi wa Yesu, uwezo wa Yesu, mamlaka ya Yesu. Hapo unapata ushindi. Kinywa chako wanatia ndani kaa ambao ukitoa linachoma. Hallelujah. Amen. Unaumba. Mtu anakuambia kazi imekuishia, umwambie ndio. Kama itaisha kwa ofisi yangu, itaisha leo, kesho asubuhi yako na uwe naisha. Na kama afadhali yako wewe itaisha, lakini hauna pa kutafuta ingine. Lakini mimi niko na bosi mwenye atanipa ingine. Bosi wangu iko juu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwenye uwezo na mamlaka, anatema na anafunua makazi kwa wingi. Mimi ni mfalme wa makampani. Nina uwezo. Una mamlaka. Hata kama wanakuona bado unatembea, hauna kiatu, lakini kuna siri zinazofichwa katika mbingu ambayo macho yetu hayaone, ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili ya yetu, kwa sababu sisi ni watawala. Haleluya. Wewe ni mtawala. Wewe ni mtawala. Usipojua kama wewe ni mtawala, wengine wanakuja kukutawala. Na atakaye kutawala anakutawala kwa fimbo ya chuma, ili usiweze kusimama tena. Na huyo ni ibilisi, akikusimamia anaanza kukuonea, anakuwa anakukanyakia. Lakini ukijua kama wewe ni mtawala, unamkanyaka shetani na nyamaza kimya. Hallelujah. Hallelujah. Mapepo saa moja zikiinuka, zikifunika macho ya mtu, mtu asijitambue tena. Hata yenye ilikuwa urithi wako unaipana bila kujua. Gideoni alikuwa anajua, alikuwa mtoto alizaliwa katika ukoo ya watawala, na Mungu amemwambia utatawala wewe, uenda uokoe taifa. Lakini Gideoni kuna mimi sitaweza. Mimi sina uwezo. Kwanza nilizaliwa wa mwisho. Naanza angalia negativity. Mtoto wa Mungu haangalie katika negativity. Mtoto wa Mungu anatembeaka kila siku ndani ya positivity. Mtoto wa Mungu anatembeaka katika ushindi. Mtoto wa Mungu hatembee katika kushindwa. Yeye ni mshindi kila siku ya leo, kwa sababu Yesu wetu alishinda mauti, akawa mzima na mshindi. Hakuwahi kukufa hata kamwe. Yesu alishinda. Na kama alishinda, na kama alisema ndani yangu nimewapa mamlaka, na mamlaka ninayowapa nyinyi mmefanyika wana. Sasa kama mimi ni mwana wa Mungu,
mtoto wa mfalme naye ni mfalme. Kama mimi ni mwana wa Mungu, nikusema na mimi ni Mungu mdogo. Tusome kitabu ya Zaburi. Zaburi 82 mstari wake wa 6. Zaburi 82 mstari wa ngapi? Wa 6. Tusikie Zaburi na kuita nini? Zaburi anakuita mtu gani? Tunasoma kwa jina la Yesu. Amena mama, Mungu akubariki. Mimi nimesema nyinyi miungu. Mimi Mungu nimesema nyinyi ni miungu. Haleluya. Wewe ni nani? Sisi ni miungu. Haleluya. Twende pale mama. Na wana wa aliye juu, nyota pia, nyote pia. Nyinyi ni wana wa aliye juu, nyote. Si bot. Tuko wana wa aliye. Sisi ni miungu. Mama ulikuwa hujamaliza. Pale lile andiko halijaisha. Lakini mtakufa kama wanadamu. Mtakufa kama wanadamu. Mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Mtaanguka kama mmoja wa wafalme. Ee Mungu, usimame uihukumu nchi. Basi shia pale. Biblia imekuita nani? Wewe ni miungu. Miungu, kuna miungu ya aina mbili. Kuna miungu ambayo tunaita mastati ama masanamu. Unasikiliza? Na sasa Mungu naye akatuita sisi ni nini? Ni miungu. Na kwa ajili ya hii ndio kwa maana unaangalia wanadamu wengine waliabudiwa kama vile wa Mungu. Kwa ajili ya hii wanadamu wengine walifanywa wakakuwa kama vile Mungu. Kwa sababu asilia ya Mungu aliwapatia uwezo ya kukua miungu. Maana ya kuitwa miungu ni kusema una uwanzi ya kuamuru. Sijui kama nimetumia neno mzuri. Una mamlaka ya kuamuru. Ukasema hivi. Kama vitu vimetokea ama magumu yametokea ama umeenda kwa mtu fulani iko na tatizo, una uwezo ya kuamua. Una uwezo ya kuweka sheria. Una uwezo ya kutia mamlaka. Una uwezo ya kutia kuta. Una uwezo ya kubomboa. Una uwezo ya kujenga. Kwa ajili ya hii Mungu anatuita miungu. Na sasa jiulize, kama mimi asilia yangu ni miungu, lakini nasema hivi, hata kama mkiwa miungu bali mtafanya nini? Mtakufa. Na tena mkikufa mtaanguka kama vile wakuu. Hili linamaanisha nini? Hii ni kusema mwanadamu walipomwambia, kwa sababu hii kula tunda utajua mema na mabaya. Mwanadamu akajua mema na mabaya. Mwanadamu akaanza kujenga. Mwanadamu akaanza kutengeneza. Mwanadamu akaanza kuumba vitu. Mwanadamu akaanza kuvifanya vitu. Na sasa mwanadamu wakati amefanya, mwanadamu wakati ameumba, ni sura tu ya Mungu. Ule umungu wake ndio kunafanya. Lakini ingewaje afanye hivyo yote atakufa. Kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Atafanya nini? Atakufa. Lakini ingewaje atakufa. Sasa Biblia imetuita sisi ni miungu. Na hapa Biblia ilipoita miungu haikuchagua eti wewe uko Mkristo unaomba kama maombi mingi
ulizaliwa ndani ya family fulani, sisi sote wanadamu wana uwezo ya hiyo miungu. Ndio kwa maana wanadamu wengine wenyewe walijua hii siri, walijifanya kuwa wa Mungu, walijifanya kuwa wa Mungu, na wakatenda kama vile Mungu, wakanena kama vile Mungu, wakasema vitu na vitu vikafanyika. Lakini sana sasa, kama Biblia itawaita wale wa miungu, watu wa dunia nao ni wa miungu. Sasa mara nyote kuongea na Mungu wako, kumwambia Baba hapa uniendeke, hapa nisimame, mimi nimekuja unipatie uwezo, mara ngapi utakuwa Mungu wako? Ni mara ngapi? Ni uwezo gani utakuwa nayo? Sikiliza, kuna watu waliomba siku moja, siku tatu, mipango ya wanadamu hiyo pango ikabadilika. Mara ngapi umebadilisha mipango ya wanadamu? Amen. Kumbuka mtu mmoja walimuita Esther, Esther na Mordekai. Esther na Mordekai walikuwa wako hapo. Esther hakujulikana. Esther alikuwa tu mtu kayatima kamoja kako hapo, kanakomaa na mjomba yake, hakana matumaini ya kuishi. Lakini Mordekai alijua siri moja, tuna uwezo wa kifalme. Tumezaliwa sisi ni wafalme. Tumezaliwa sisi ni watawala. Amen. Na sasa mfalme Asuero anatafuta malkia. Mordekai akasema, aje niwaambie. Wadada, acha niguse hapa tena. Niguse hivi. Wadada, wanafikiri sana kwa sababu utatia tiwe na toka hapa nafika huku kwaba. Unatia vizuri nafika huku mpana. Unatia ruti bezeni naanguka kwa. Ndio nasema sasa hapa wataniona. Kama hapo unatia ngapi? Kama Mungu bado hajaingia, hakuna Mungu atakuona bado. Haleluya. Kumsimamisha mbele ya mfalme. Haleluya. Akasimama mbele ya mfalme. Hakuna bie, hakuna ruzi beze, hakuna mabiju, hakuna sherete. Lakini sherete yake ni Yesu. Sherete yake ni msalaba. Sherete yake ni damu ya Yesu. Ruzi beze yake ni damu ya Yesu. Akatakia pake, amepaka damu ya Yesu. Wanaangalia sura ni damu ya Yesu. Wanaangalia kuona kwake ni damu ya Yesu. Anapotembea ni Yesu mzima. Anaposimama mfalme anasimama. Anaposimama ni malkia. Unapomwona aone mtu mwingine. Haleluya. Amen. Mordekai akasema, hapana, nitambeba, nitambeba akakabiti aka. Hata kama nikayatima, lakini kako na Yesu. Hata kama nikayatima, kako na malkia ndani mwake. Kamezaliwa ni kama malkia, kamezalika ni kafalme, kataweza kutawala. Haka nikaenda haka. Ninambeba. Akatoka. Ya ule. Watu walipomwangalia juu, unajua matajiri wanapokuona wanaanza angalia kwanza miguu. Miguu iko natembea haina haina viatu. Haina viatu. Kwanza haya vada viatu ilipate wapi? Yatima wa watu. Haleluya. Amen. Yatima. Hana chochote. Hana mbele na nyuma. Iko naangalia tu mbele yake ni Mordekai. Anageuka nyuma ni Mordekai. Anaona huku ni Mordekai. Lakini ndani ya Mordekai haiko Mordekai ndio iko natumika. Ni Bwana wa mabwana iko natumika. Bwana wa mabwana na mchonga huyu mtoto. Haleluya. Amen. Na walipomwangalia mfano anasema, "Hebu wafalme wanapochagua kuna mwenendo watakwambia utembee katika staili fulani. Kuna staili kama utatembea. Na unapotembea utembee kabisa. Pengine ukenda Nigeria utakuwa marafika zile za barisha bara na makengele na vitu vingine vyote kusema waweze wafanye nini?" Lakini mtoto huyo alikuwa na staili ya mwana wa simba. Haleluya. Anatembea kwa upole lakini macho yake naona 100 meters. Anatembea kwa upole macho yake naponya kwenye mkutano. Anatembea kwa upole macho iko naangazia kule. Wanaangalia sura yake ni sura ya malkia. Wanaangalia sura yake. Yesu ndio iko naangazia sura. Ametia taa ndani ya sura yake. Kwenye miguu wamepamba dhahabu kwenye miguu. Kwenye mikono amevalia mapete za
sababu mfalme akasema uniletee huyu anastahili huyu. Amen. Hallelujah. Amen. Amechaguliwa. Sasa siku ya taabu ikatokea. Kulikuwa adui. Shetani akose katika ufalme wa mwanadamu. Mapepo azikose unapotawazwa. Pesa zinapokuja, mapepo hazitakosa. Ukiolewa na shetani hazitakukosea. Ukiolewa madebaila kuambanda hawatakosa. Unasimama wameinuka hapo. Hawatakosa. Kama hatumikisha demaia kwa natumikisha hata mamu huko. Hakuwe chikwazo juu ya nyumba yako. Alright. Kama hata kuwa mamu huko, atakuwa bamu huko. Nakwambia hujua, haupiga kama ulete yake chakula. Shini naingia. Ufalme halikosi. Matatizo naingia. Kwa sababu wewe una uzaliko ya kifalme. Malikia ametawala, sasa kuna kamutu kaitwa Kanaamani. Kakasimama ndani ya maisha ya Mordekai na Esteri. Kakaandika waraka. Wayahudi wote wachinjwe. Wauawe. Ukiwa unajua siri wewe ni nani. Una uwezo ya kubadilisha vile vibaya ambavyo vimegeuka juu ya maisha yako viwe vitu vizuri kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Una mamlaka. Vitu wamevichanganya, wamevikoroka, vinakuwa vibaya, vimekuwa poto poto, bui imeingia ndani ya maisha, geuza bui kuwa maji. Mordekai akamwambia Esteri, kumbuka mwana wangu na kuzaliano, mwana wangu ulimutwa aliko umenye, tunaenda uwa. Waraka imefanya nini? Inaandikwa. Mayahudi wafanya nini? Kama utanyamaza kimya, usisahau kama wewe ni mwana wa Myahudi. Tukiuawa na wewe utauawa. Unasikiliza? Neno alimkumbusha. Alimkumbusha, usisahau kama wewe ni Myahudi kama Wayahudi wengine. Kwa aina nyingine, usisahau kama wewe ni mfalme wewe na huko umetawala. Na kule kwenye matawala una uwezo. Esther akaanza kuhangaika. Tutauawa. Tutauawa. Pale pale Mungu akaleta plani, pika chakula mtoto. Pika chakula. Pika chakula. Tia mchuzi, wanaume wanapenda chakula ukitia sosi. Ah! Mmekopa. Wow. Chuzi tia huko. Mshagana. Mbona mmemke mchangie kwacha? Mke kula chakula. Lakini alitanguliza. Mwende muombe siku tatu. Na mimi nitamwendea mfano. Haleluya. Amen. Siri ya ufalme wetu, siri ya utawala wetu ni maombi pamoja na Mungu. Yes. Maombi ya kuzungumza na Bwana, maombi ya kuongea ufalme wako, maombi ya kutawala, omba maoni ili uweze kuishi. Amen. Haleluya. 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 Kama ukiwa mfalme na ujue siri za ufalme, haujue siri za kuandika sheria za kifalme, ufalme wako haifai. Ufalme wako, sheria zetu za kifalme tunaziandika nani ya kupana magoti. Unamwambia baba, nipe saa moja na wewe, ninakuita hapa, mimi hapa niko tayari. Nataka kukuzungumzia, Bwana, kuna vile ambavyo vimekwama kwa maisha yangu, wameninenea sitaendelea, lakini Bwana anasema fungua njia mimi niendelee. Wamefunga njia, lakini fungua njia mimi nipite. Wamesema sitainuka, mimi nasema nitainuka. Wamesema sitapanda juu, sitaweza masomo, mimi nasema ninaweza masomo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo. Hallelujah. Yes. Kakaenda, kakafunga. Na kalipofunga, Wayahudi wamefunga, akamwendea malikia, akamwendea mfalme. Wachemi wote pale pale wakaandika waraka, Wayahudi mshigombane hapo kila fasi kwenye mko, mageuko yageuke. Wale waliosema watawachinja, nyinyi mwageukeni mwachinje. Amen.
Hallelujah. Amen. Damu ya Yesu inaweza kubadilisha vile ambavyo vimeandikwa juu ya maisha yako. Inageuka kuwa vitu vizuri. Vile vibaya ambavyo viligeuka kwa sababu wewe ni mtawala. Umepewa uwezo wa kumiliki, umepewa uwezo wa kutawala, umepewa uwezo wa kusimama, umepewa uwezo wa kuendelea. Hautakufa wewe maskini, bali Bwana amekupatia uwezo wa kuinuka na kuwa tajiri. Simama wewe uangaze, wewe ambao umesinzia, amka kwa jina la Yesu. Nimalizia kwa pointi hii ya pili. Wewe ni miongo ni pointi ya tatu. Tumemalizia hapo. Kwani mchungaji amekuwa kaa, amesema saa imetimu. Tunawakia na pointi nyingine ambayo inasema wewe ni baraka. Haleluya. Amen. Kwa sababu wewe ukiwa baraka, ukiingia nafasi kuna kauka, kuna ukame, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu umeingia hapo. Vitu inabidi maji yatokee. Haleluya. Maji yatokee. Kama wewe unajua wewe ni mwana wa Mungu, Elia akasema, mimi ninajua siri ya kifalme. Mimi ni mfalme. Elia akamwambia huyu mtu, akasema, wewe Ahabu unawatesa watoto wa Mungu. Umeleta miungu ndani ya nchi na kuapisha miaka mitatu mvua haitanyesha katika nchi hii mpaka muweze kutubu. Na kama mtubu, Bwana mimi nimesimama na nimesema kama vile Mungu. Unaweza kusema, unaweza kufanya, unaweza ya kuumba vitu vinafanyika, unaweza kugeuza vile ndivyo kusumbua viweze kuwa vitu vizuri. Haleluya, simama tumombe Bwana. Haleluya.